Hey, manzee jana nakwambia nilikuwa na kiatu kingine manzee. Ushaenda kwa mrembo hivi alafu kiatu inanuka. Hey, wewe unasema nini? Hadi nashindwa sasa utafanya aje? Ah, kuna deal liko na magambo tu. Alafu kaenda kwa mabombe. Yaani ni waulize. Hamjaona nikipita ama amweze hata nifanyia kiss. Sisi. Kwani naongelesha nani? Eh, kwani wewe ni mbuzi ufanyie kiss? Eh. Wewe ni mtu kama hawezi hata nichokoza. Kwani mnaona nikikaa aje? Ama mimi ni mwanaume mwenzenu? Sasa wewe uko na nani? Wacheni niwaambie. Nikirudi mkose kunifanyia hivyo. Una bahati umeenda. Niko pinge kufuata. Au nilikuwa nakwambia hivyo. A few moments later. I'm going to go to the house. Unapanda hivyo. Twende hivi.